Baadhi ya Wakenya wangali wanatumia noti nzee za shilingi elfu moja licha ya kwamba noti hizo hazitatumika tena baada ya kesho. Hii ni kufuatia tangazo la benki kuu kupitia gavana wa benki kuu Patrick Njoroge wakati wa sherehe za Madaraka Day zilizoandaliwa kaunti ya Narok. Aidha, benki zote nchini zitakoma kupokea noti hizo kuanzia kesho jioni, huku yeyote atakayesalia na noti hizo akipoteza pesa zake. The question whether there will be any extension of the deadline. The answer is no. Baadhi ya Wakenya hawajatilia maanani swala hilo na baadhi bado wanaendelea kuzitumia noti nzee. Hata hivyo, kuna wafanyibiashara ambao wamekataa kupokea noti hizo. Tulamisha kuona hizi 1000 notes za kitambo, ilikuwa almost 2 weeks ago. Sijaiona tena. Lakini hata kwa gari zetu hatuwezi tukachukua hizo note. Since last week mimi sijakuwa nichukua. Nikichukua actually kuna mwenye alikuja naye hapa akaniomba change. Sasa mimi kwenda kuangalia kwa ile pesa nilikuwa naye nikapata amenipatia 1000 ya kitambo nilimrudishia. So vile nilimrudishia kutoka hiyo siku sijakuwa nikichukua tena. Sisi wenyewe tunaongopa na tuwezi penda inji yetu ikuwe vibaya. Tunachukuanga ile pesa mpya mpya. Benki kuu ya Kenya CBK imesema imepokea vipande zaidi ya milioni 116 vya noti za zamani za 1000 kati ya vipande milioni 217. Kulingana na CBK, asilimia 50 ya noti za zamani za 1000 zingali zimeshikiliwa na umma. Jasmine Omboy, K24, Wikendi.